Asanteni sana mpenzi mtazamaji. Sisi tunaamini sana katika uponyaji kama kanisa. Na tunaamini kwamba kwa imani Yesu ataponya watu, atabariki watu na atainua watu. Mwezi wa Desemba mzima kwenye kanisa letu, kila siku ya Jumamosi na kila siku ya Jumapili utakuwa na uponyaji wa kiwango cha juu sana. Tunataka mlete watu ambao wamesumbuliwa na shetani, wako na matatizo, iwe ni kansa, iwe ni ukimwi ama HIV AIDS, iwe ni magonjwa mengine kama kifafa yanayoletwa na wachawi, kila aina ya ugonjwa na kila mtu ambaye anasumbuka, wengine wako paralyzed. Kwa sababu sisi tumeona Mungu akiponya. Na labda sio mara yako ya kwanza kusikia kwamba mbereke kwa Pastor Morwabe, Yesu atamponya. Tunawaalika muwalete hao wote. Kwanza siku ya kesho Jumamosi ya tarehe 9 ya Desemba, tutakuwa pale kanisani Gospel Embassy kuanzia saa 1 asubuhi kwa ajili ya kuponya hawa watu. Tutawaponya. Na ukumbuke mpenzi mtazamaji, mambo haya ya uponyaji ni Kristo anafanya, na anafanya bure. Hakuna malipo. Kwa hiyo usiondoke bado ukasema Pastor Morwabe anaitachi 10,000 hapa. Na tangu nianze kuwaombea watu hapa Kisii, imepata miaka 12 sasa, mimi nimekuwa nikisisitiza sana andiko la Mathayo 10:8. Inasema wagonjwa muwaponye, walio na ukoma muwatakaze, wafu muwafufue, walio na pepo muwakomboe. Mebewa bure, nanyi mbeeni bure. Kwa hiyo ninakualika pale ulipo kesho tarehe 9 kuanzia saa 1 asubuhi, tutakuwa kanisani Gospel Embassy hapo Nyanchwa. Ukielekea Nyanchwa uko ile tacha nyuma ya stadium ndio kanisa letu liko. Tutakuwa pale na timu yetu, na kusudi letu siku ya kesho ni kuombea watu. Ambia wale akina mama ambao hawajajaliwa kupata watoto, wengine walipata watoto lakini wakasimamishwa na wachawi. Kesho tunawaombea. Tangazo hili ukilisikia, mwambie na mwenzako, mpigie simu, akuje bara kwenye madhabahu kesho. Kuna kitu Mungu anakwenda kufanya. Kwa hiyo kesho ya tarehe 9 Desemba mwaka wa 2023, tutakuwa tunawawekea mkono na tunawapaka mafuta ya nguvu. Yesu wa mbinguni kupitia kwa Roho Mtakatifu atakuponya. Kama uko na shida ya familia, ndoa yako imesambaratika, Yesu atairudisha. Uko na ishi watoto wameharibika, mujaribu Yesu. Hakuna shida kwa kumujaribu Yesu. Unaweza ukakaa na usifaidike. Kuna watu walikuwa na ukoma wakasema tukikaa hapa tutakufa, afadhali tuende tufe na mbele. Mimi ninakualika uje kwa kanisa na Yesu atakuponya. Magonjwa mengine watu mnapitia yametumwa kwenu na wachawi kama mishare. Lazima tuwakomboe hiyo mishale iondoke. Kwa hiyo siku ya kesho tarehe 9 ya Jumamosi nitakuwa bara kanisani, nitakuwa naombea watu, ninawapaka mafuta. Mungu atawaponya. Mimi sio mimi ninaponya, mimi ninakuombea, Yesu anakuponya. Na kwa njia hiyo jina la Bwana litainuliwa. Kwa hiyo ukisikia ujumbe huu, mwambie mwenzako, ambia marafiki zako, tuma ujumbe huu hata kwenu nyumbani, watu waweze kusafiri ili tuweze kuwaombea. Mungu awabariki, tunapoonana kesho kwa jina la Yesu. Amen.